blessing ya Yanga ambayo inatibu mipango. TK Master Twisila Kisinda atoka kwa speed. Wow, mguza msemaji. TK Master akaruka kiunzi kile, akambia lala huko, tutakuletea na mtu. Itoka Ganga na mwekea TK Master Twisila Kisinda. TK Master sasa mechi ya wiki ya wananchi. TK Master hatimaye Twisila Kisinda amejigubwa sana, amejisaji sana kupata bao. Hatimaye anamuuza Tanzaniani wa zamani Juma Kasaja Odero kucheza penalti. Twisila Kisinda kwenye boxi. Twisila